Sasa nyinyi mmepotea njia. Ogeki wameambiwa nyinyi msipozaana mtakukuja kukusha dunia hii. Wa mama Ogeki wanazaa watoto sio ngapi siku hizi? Wa Kipsigis mama moja watoto 18. Hii watoto 18 unasukuma watoto 18. 18. Sasa watoto 18 utapeleka wapi? Ndio mnaona iko vijana mingi ya kupigana vita. Maana kwenda kwa shule hakuna, utapeleka kwa shule watoto 18 namna gani? Hata serikali ikisema elimu ni ya bure, nguo utanunua namna gani? Huyu mtoto asipokaa nyumbani akusaidia kwenda kibarua na kulima kule na kufanya fanya, mwatakula nini? Ndio unapata watoto hapa wengi Kipsigis hapa, hata Kiswahili momi. Hawajui? Hii vijana mnaona hii? Ukimwambia kuja ongea Kiswahili hapa, nikutapatapa ni kama anakunywa uji moto. Hawa. Hakuna kwenda kwa shule. Na nyinyi mnadanganywa na wanasiasa ati zaa ndio jamii yetu ikuwe kubwa, tupate viti. Wewe mwenye wanazaa wewe, wakisema kitu ya MCA ukisimama utapata kura. Wewe ama ni kazi yako ni kuzaa tu watoto kama njugu. Sasa dunia hii imejaa hii. Hata mkiambia mpewe mashamba yote ya Mau, hata mtatoshea ndani. Mnaweza kutoshea kweli? Lakini wakati huo mkipewa mashamba na mzee Moi, Ogeki walikuwa wachache, walikuwa hata wanahesabu mtoto wako tumbo wanahesabu, wanapatia jina na kuhesabu na kupatia shamba. Lakini sasa ile imezaliwa haitapata shamba. Mmejaa iko mingi. Lakini kama watu mmepeleka shule na kusoma soma kidogo, mtu anafungua akili. Anaangalia sema yeka mbili hizi za mama ako hapa na ndugu zangu. Atafuta njia kwenda kutafuta nini? Shamba yake ama kazi nyingine ama biashara. Lakini ile tabu ambayo inakuja hapa. Mheshimaji mnaambia watu wazaane tafadhali Mungu atapiga nyinyi kiboko. Hawa. Mimi ni maana nimeona nyumba nyingine ya mzee mwingine Kipsigis. Watoto 12 lakini ukiweka mbao kwa kichwa hivi wanalingana yote. Size moja. Haiwezi enda hivi wote hivi. Size moja. Unashangai mama huwa anazaa watoto ngapi kwa mwaka moja? Hebu tuache hii maneno bwana. Watoto sio mali, mambo ya watoto kuwa mali ni tabu. Wamama wala ambao watoto wala hao heshimiwa hawa wanaambia mzae watoto hao anazaa watoto ngapi? Wewe kadhani uko na watoto ngapi? Hata uko na 2. Lakini yeye kuzaa yake na yenu ni tofauti. Kama mjui, yake hiyo inasema 3 hiyo, inapelekwa hospitali. Ikifika tu miezi 6, imebaki 3 azaa anaenda live. Na akizaa, anakaa huko, akikunywa supu miezi 6, anaangaliwa tu. Tena anaenda hospitali, anadungwa sindano, anazaa vizuri, hata ingine anazaa kama amelala. Anaamuka, anaambiwa mheshimiwa, here is your bundle of joy. Ni mtoto. Lakini yenu mmesema ni anduru, si ndio? Anduru inaitwa bundle of misery. Mtoto anatoka, eh? Mtoto anatoka, mama ameshangaa, mtoto ameshangaa, maisha inaanza hapo. Ndio mnaona tunapigana hivi. So lea watoto ambao utachunga. Mama unajua mtoto wako wapi? Mzazi mzee unajua watoto wako wapi? Wakati ya hii vita hii, wanaume yote hakuna. Paka kuna mama mwingine niliona kwa TV anatafuta watoto na anatafuta nani? Na mzee pia. Mzee pia amepotea. So nyinyi wa mama msikubali watu walete vita. Maana wakati wanaleta vita wanaleta nyinyi tabu. Si mnajua namna hiyo? So tukubaliane hapo. Wewe za kabineti yako ile unaweza kwa nyumba yako watoto 2. Najua kiambia mwanaume Kipsigis sasa watoto 2 ina shida. Watoto ngapi? Mali tumefikia cha tupunguze maana mashamba hakuna.